Au contraire, il y a des ressources. En vous mettant au travail pour construire ces 20 villas, en vous mettant à la tâche, vous avez décidé de vous prouver à vous-même que vous êtes capable de transformer la réalité de cette ville de Pau. En effet, vous pouvez la transformer. Alikataa kulipa deni la nje, mabeberu wakamkatakata vipande vipande. Huyu rais nani? Mwandaaji wa makala haya ni Mierami Ogita, Profesa. Disemba 12 mwaka 1949, Mzee Joseph Sankara na Bi Margaret Kinda wa Burkina Faso walibarikiwa mtoto wa kiume, wakampa jina Isidore Noel Thomas, yani kiufupi zawadi ya Krismasi. Thomas akawa zawadi wa Afrika wote, tukamwita Che Guevara wa Afrika. Thomas akatawala Burkina Faso kwa fikra za mtegemea venduguye ufa maskini. Watu wakaachana na fikra tegemezi, wakaingia shambani, jembe likapigwa, ardhi kaitikia. Maskini wakavuna chakula, wakala na kusaza, hadi kingine wakauza nchi ya nchi. Maskini wakajifunza kitu. Maskini hauondoki kwa maombi tu, bali kwa maombi na kazi. Kipenga cha kujilisha kikapulizwa Afrika nzima. Mbio za kujilisha zikaanza. Wakuu wa dunia wakamshtukia, ikabidi waamue tu. Walitumia falsafa ya kill one, terrify 1000. Afrika ikanywea. Mbio za kujilisha zikaishia sakafuni. Leo kiongozi bora Afrika ni yule anayetembeza bakuli nje. Thomas alizaliwa katika familia ya kishua. Baba yake alikuwa mwanajeshi, akukulia kwenye zile nyumba za kulala na kuku, mbuzi na viroboto. Alikulia kwenye nyumba ya tufali, labda ndo maana alikubali kufa kwa ajili ya maskini. Wala hakuwa limbukeni wa maisha kama Kamuzu Banda na Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wa Zambanga. Sijui kwa nini watu wengi waliokulia kwenye maisha ya kimaskini huwa hawana huruma kabisa. Angalia, wazazi wengi waliosoma kwa shida kama baba yako mkubwa wanavyotumia watoto wao wasome kwa shida, na wakati Mungu kawabariki na utajiri wa kutupa. Ndio hawa wanaomiliki magari lakini kwao mwiko mtoto kuligusa na mke hajui kuliendesha. Umaskini si mzuri hata kidogo. Umaskini unashambulia ubongo na moyo upendo na kupandikiza chuki. Maskini akipata matajiri jiandaeni. Tangu utoto wake Thomas Sankara alipenda sana Mungu. Akukosa kanisani hadi padri walimshauri akikamilisha masomo ya shule ya msingi aende seminari, pengine angeokota upadri. Hata wazazi wake pia walipenda sana awe padri, lakini dogo akatimkia jeshini. Sankara aliamini sana kwenye falsafa yake kwamba ni rahisi kuwakomboa maskini kupitia jeshini kuliko upadri. Alafu wakati wao jeshi ndio ilikuwa habari ya mjini. Ni baada ya jeshi kumfurusha madarakani Rais Mauricio Amigo aliyekuwa kero ya Burkina Faso. Ilikuwa kipindi ambacho gulamu akiona kombati la kijeshi mzuka unapanda, binti akiona kombati mwili unamsisimka. Enzi zao kuingia jeshini ilikuwa sawa na kuingia ufalme wa Mungu. Sankara alijiunga na jeshi mwaka 1966 akiwa na umri wa miaka 17 tu. Alipata cheo akiwa bado dogo kabisa. Kipindi hicho alikuwa na miaka 19 tu. Sankara alijaribu kutumia falsafa na msimamo kama Nyerere wakamua. Tena walimtumia rafiki wake wa karibu kabisa. Afrika usaliti umezidi hadi najiuliza, hivi sisi ni uzao wa Yuda Iskarioti nini? Sema sisi tukisaliti hatujui. Aliyemsaliti Lumumba hakujua. Aliyemsaliti Sankara hakujua. Aliyemsaliti Karume hakujua. Habari za ubeberu na mabeberu haziishi kutisha brother. Tumepoteza mashujaa wengi sana kwa jina la ubepari. Mwaka 1970 Sankara alikwenda Madagascar kwa mafunzo ya kijeshi zaidi. Huko alisoma hadi kilimo na kurudi kutafsiri elimu ya kilimo kwa vitendo. Burkina Faso enzi za utawala wake, nchi kazalisha vya kutosha. Tofauti yetu na Sankara ni kwamba sisi tunasomea namna ya kujenga magorofa vioni na kurudi mtaani kufuga kuku wa mayai. Tunaita ujasiriamali. Ujasiriamali au ujasiri wa kuchezea shahada zetu. Hapa napo kuna hoja tata. Alafu
chonganishi sana. Tuishie hapo. Sio kilimo tu, Sankara alitafsiri kwa vitendo kila alivyovisoma hadi vingine vikamdhulumu uhai wake. Kazi za Karl Marx na Vladimir Lenin ndo zilimmaliza, maana alikuwa mwana wa mapinduzi. Zaidi ya Karl Marx na Lenin, Marx na Lenin walimfundisha Sankara kuwa ubepari ni unyama. Yeye akaingia mtaani kukata ubepari kwa vitendo, wakamkatakata hadi kifo, tena akiwa kijana wa miaka 37 tu. Bado hajaota kitambi. Kuota kitambi kwa mwanajeshi nao ni habari kubwa, tuiache bana. Jeshi la Burkina Faso halikufundisha kushika mtoto wa bunduki na vifaru tu, lilifundisha hadi namna ya kuwashughulikia walioichezea nchi. Ndio maana kwenye nchi hii mapinduzi ni kitu cha kawaida hadi leo. Manake hivi juzi kati walishafanya mapinduzi na anayeshikilia uongozi ni Ibrahim Traore. Jeshini walifundishwa falsafa mbalimbali za kimaendeleo na mapinduzi. Alafu walifundishwa na maprofesa kutoka uraiani. Profesa Adama Toure ni mmoja wa maprofesa nguli waliomfundisha Sankara pale jeshini. Profesa Adama alipenda kukaa na vijana wenye akili nyingi akiwemo Sankara na kujadili athari za ubeberu na ubepari na athari za mapinduzi ya Kisoviet na Kichina. Mijadala hiyo ilimuingia Sankara moyoni na kujikuta kuchukia ubepari zaidi ya Nkrumah, Gaddafi na Nyerere wa Tanzania. Hivi kwanza unaujua ubepari? Ni hivi, ubepari maana yake ni una ng'ombe wawili, unatafuta dume, unazalisha, wakiwa wengi unachinja wachache, unauza nyama kwa faida ya juu. Pesa unayoipata unanunua ng'ombe wote wa majirani zako na unahakikisha kijiji kizima hakuna mtu aliye na ng'ombe zaidi yako. Wewe ndo unakuwa supplier wa nyama kwa majirani zako, unawapanga hadi bei unayotaka. Atakaye jaribu kufuga ng'ombe tena unamuua. Yaani watu wote watakuwa maskini na wewe utakuwa tajiri kwa vizazi na vizazi. Hayo ndo waliotufundisha wakoloni. Kwanza walituvamia, wakatupiga, alafu wakachukua vijana wenye nguvu, afya na akili na kuwapeleka utumwani kujenga nchi zao. Afrika wakabaki wagonjwa, wazee na vichaa wakiishi maisha ajabu kabisa. Si unajua maisha ya Kiafrika? Maisha ya Kiafrika, una ng'ombe wawili, unawachinja wote siku hiyo hiyo. Unaita kila mwanakijiji, mnakula ng'ombe mpaka anaisha, mfupa na ngozi mnachoma. Unahakikisha hakuna kumbukumbu kabisa. Kesho yake unaanza kulia njaa, unatangatanga kwa majirani kuomba msaada. Mwisho wa siku unaamua kuokoka na kuishi kwa kufunga na kuomba ili Mungu akushushie ng'ombe wa miujiza. Matokeo yake unakufa kwa njaa na umaskini. Umtego ndio Sankara alijaribu kuutegua, naye wakamtegua. Sankara aliamini maendeleo yasiyowalenga wengi si maendeleo. Kukua kwa uchumi kwa Japan, China, Indonesia, Singapore, Korea Kusini na India ni kwa sababu hazikusikiliza injili za IMF na World Bank. Wakati mwingine ni vizuri tujifunze kupitia historia. Huzuni na hasara kubwa. Hata ile mwaka 1981 alipopewa waziri wa habari, ilikuwa ni ruksa ya vyombo vya habari nchini kukosoa mfumo wa ubepari, na kweli vikafanya hivyo. Wahujumu uchumi na waporaji wakavuliwa nguo. Waziri akapewa onyo: Afrika wakubwa wakosei, Afrika wafalme wanasifiwa hata kama wana masikio makubwa. Hii ndio adabu njema. Alafu ni dhambi kukosoa mfumo. Hilo kwa Sankara likawa gumu sana. Akachagua kupoteza waziri kuliko kushikana mikono na mfumo dhulumati. April 12 mwaka 1982 Sankara akapoteza kazi ya uwaziri. Inauma sana.
Sankara alikuwa na hoja, huwezi kuwa msafi katika serikali chafu. Ndiyo kanuni ya utawala bora, kukataa mfumo dhulumati kwa kung'atuka. Wangapi wanao ubavu huo? Waking'atuka watakula kwako, potelea mbali. Ndivyo wasemavyo vijana wa siku hizi. Maisha ni mafupi sana, acha nile kabla sijaliwa. Huu ni ubinafsi. Hivi Nyerere, Nkrumah, Lumumba, Kaunda, Modibo Keita na wengine wangeamua kula kama Mobutu na Kamuzu Banda, Afrika ingekuwepo? Huu ni umaskini wa upeo. Tuongezeni bidii kutokomeza. Novemba 7 mwaka 1982, Burkina Faso ilipinduliwa na jeshi. Meja Jean Baptiste Ouedraogo akachukua nchi. Sankara akarudi serikalini kwa cheo cha waziri mkuu. Brother akatumia cheo kupinga ubepari wakati ndo wenye nchi. Hapa alisukuma gari akiwa ndani, wakamshusha na kutupwa jela. Sankara akapoteza waziri mkuu kwa sababu ya misimamo yake ya kizalendo. Alitimuliwa kwa sababu alikuwa kero kwa rais wake na mabeberu. Kumfunga jela Sankara ilikuwa dhambi takatifu kwa sababu aliibukia ikulu. Hii ni baada ya makapteni wake vijana wakiongozwa na Captain Blaise Compaoré kupindua nchi. Wakamtoa Sankara gerezani na kumpeleka ikulu. Yaani unalala jela unaamkia ikulu. Mungu Bwana. Ndio maana hadi wasela wanampenda sana. Msela mmoja aliingia kanisani, akakaa kiti cha nyuma kabisa. Mchungaji akamwita ajongee mbele kabla ibada kuanza na kumuomba awafungulie ibada kwa maombi. Washirika wote wakafumba macho na msela akaanza, Esa Godi, tazama wanao tuko fiti kinyama, hamna noma wala ndumba, amani mwanzo mwenga, yani mzuka ile mbaya. Mwanao alidedi msalabani kisa uboya wetu sisi masela, yani Sagodi, nimekubali wewe ni jembe na mshua kweli yani. Amen. Waumini ilibidi wafungue macho hata kabla ya maombi hajaisha. Mungu ni fundi bro. Shauri za hoja ni ukuu wa Mungu kumtoa Sankara gerezani hadi ikulu. Muammar Gaddafi ndo alikuwa wa kwanza kuyatambua mapinduzi na kumpa big up Sankara kwa sababu ndo aliyafadhili. Rais wa tatu akaanza kuijenga Burkina Faso bila mbwembwe na ngojera. Castro, Che Guevara na Sherry Lawrence wa Ghana ndo waliokuwa role models wake. Uzalendo kwanza, mengine yatafuata. Sankara nikampenda bure. Sankara akafanya mapinduzi ya kweli. Alipindua kuanzia jina la nchi hadi uchumi wa nchi. Upper River ikaitwa Burkina Faso, yani nchi ya watu. Nchi ikapata neema. Unajua wakati mwingine majina yanaweza kuwa vikwazo vya mafanikio. Hata Biblia inakiri hivyo. Baada ya Sarai kuitwa Sara na Abraham kuitwa Ibrahim, baraka zilimiminika ndani ya malango yao. Biblia ni tamu sana, hasa ukisoma ukivaa miwani chanya. Na wewe kama mambo yanakwendea ndivyo sivyo, jaribu kubadili jina lako uone. Tutajuaje? Afrika si ndo zetu bwana? Kubambikizana majina bila kujua yamebeba nini. Sankara alitawala kwa miaka 4 tu. Burkina Faso ikatoka Jehanamu ikawa peponi bwana. Maskini wakaonja maisha. Kile aliyependa shule alisoma, aliyeugua alipona, mwenye njaa alishiba, na aliyesafiri alifika. Maisha yakapata ladha nchini Burkina Faso. Biblia ni tamu sana, hasa ukisoma ukiwa umevaa miwani chanya. Na wewe kama mambo yanakwenda ndivyo sivyo, jaribu kubadili jina lako uone. Tutajuaje? Afrika si ndo zetu bwana? Kubambikizana majina bila kujua yamebeba nini. Sankara alitawala kwa miaka 4 tu.
Burkina Faso ikatoka Jehanamu ikawa peponi bwana. Maskini wakaonja maisha. Kile aliyependa shule alisoma, aliyeugua alipona, mwenye njaa alishiba, aliyesafiri alifika. Maisha yakapata ladha nchini Burkina Faso. Burkina Faso ikashangaza dunia, kujilisha bila kutembeza bakuli. Sankara akawa tishio katika ulimwengu wa mabepari. Wakamchomoa roho yake. Bahati yao, wangezubaa kidogo tu, Afrika ingechomoka kifungoni. Sijui wangekula wapi. Sankara alidhaifisha ardhi iliyomilikiwa na machifu na kuwagawia maskini, wakazalisha, wakasahau njaa. Sankara anasema tatizo la nchi zetu ni kupangiwa vya kulima badala sisi kujipangia. Ukipangiwa cha kukuza utapangiwa na bei pia. Aliukwepa mtego huu kwa kuwapa maskini ardhi. Hakuwauzia kwa sababu ardhi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wakulima wakalima, nchi ikazalisha vya kutosha na kuuza vya ziada. Wahenga tukaamini, kumbe kilimo kinalipa. Huku kwetu kilimo ni cha watu waliokosa mwelekeo. Wazazi wanakwambia usipofaulu jembe litakuwa wakati mapinduzi ya viwanda yalianzia kilimoni. Mtoto wa mkulima ukimuuliza baba yako anafanya kazi gani, atakwambia hana kazi. Kilimo ni adhabu iliyojaa maigizo. Tunafeli sana. Maendeleo ni mtazamo. Sankara alibadilisha mtazamo kuhusu kilimo. Maskini wakakipenda. Alafu alipeleka pembejeo za kilimo kwa walimaji tena bure, wakati Injili ya World Bank na mifuko ya fedha ulimwenguni ikikataza. Kitu alichotuacha hoi Sankara ni kuunda mahakama kushughulikia wafanyakazi wazembe. Watu walichapa kazi braza. Nchi ikapanda miti milioni 10 ilikuwa na mvua ya uhakika. Palipo na miti mingi pana mvua. Ukiwa mjinga utafika miti. Sankara alijenga barabara na reli kwa fedha za ndani. Burkina Faso ikafikika katika utawala wake. Wanawake walikula shavu kweli kweli. Tukashuhudia maafisa wa kike kuanzia jeshini hadi wizarani na ikulu. Mabinti waliopata ujauzito waliendelea na shule. Yeye alichojali ni mwanamke kutoachwa nyuma. Vilevile, Sankara alianzisha siku ya wanawake. Ilikuwa ni kila Jumatano. Iliitwa Jumatano ya wanawake. Katika siku hiyo, wanaume walifanya kazi zote walizozifanya wanawake. Wanaume walipika, walikwenda sokoni, waliogesha watoto, walifua na kupiga pasi nguo, na kufanya usafi wa nyumba na mazingira. Walifanya kila kitu kasoro ujauzito. Hili likitangazwa nchini Kenya, kuna wanaume watakimbia nyumba zao. Marufuku zilikuwa nyingi katika utawala wa huyu bingwa. Labda ndo maana hakudumu. Alipiga marufuku magari yote na kununua magari ya kawaida kabisa. Mawaziri wakatumia hayo. Yeye mwenyewe alipenda kutumia baiskeli. Washauri wake mara kwa mara walimshauri aachane na matumizi ya baiskeli. Akaamua kutumia gari lenye bei ya chini kabisa. Akapunguza mishahara ya watumishi wa serikali ikiwemo wake. Akapiga marufuku maafisa serikalini kusafiri ndege daraja la kwanza. Unajua Waafrika ni watu ajabu sana.
unasafiri daraja la kwanza kwenda kuomba, na wakati unayeomba kasafiri daraja la tatu. Sasa hapa ombaomba ni nani? Hawa ndio hula misaada kabla haijafika kwa walengwa. Alipinga misaada kutokea nje, akiamini he who feeds you controls you. Aliushawishi Umoja wa Afrika kuacha kulipa madeni ya nje. Alisema hakuna sababu ya kulipa, hao ndio wanafaa kutulipa, maana walituibia vingi enzi za utumwa. Hapa napo kuna hoja ya msingi. Madeni gani yasiyolipika haya? Kelele za deni la nje kwa kuwa linachosha. Tangu uhuru tunasumbuliwa na madeni ya nje. Tunalipa deni ila bado linaongezeka. Afrika inashindwa kulipa madeni ndani ya utajiri wa kutupa. Kama sio hujuma nini? Tunashindwa kulipa deni ila bado wanazidi kutukopesha. Hivi uliona wapi mtu aliyeshindwa kulipa deni akakopeshwa tena? Indo hoja aliyoikwepa, na indo hoja anayekukopesha anajua anafaidika vipi. Pengine anafaidika mara 1000 zaidi. Kawaulize World Bank na IMF. Sitaki kufa mimi, bado napenda ubwabwa na ndondo aise. Lakini tuache matani. Sankara alikuwa matata sana. Yaani aliwakata watumishi wa umma mshahara mmoja kufadhili miradi kabisa. Alilazimisha uzalendo kama wewe unavyolazimisha kula dawa uache pombe, lakini wapi? Pombe zimekukwida, ufurukuti bro. Alafu rais wa nchi alipiga pamba za made in home badala ya suti made in Paris na London. Mara nyingine alitokea kwenye gwanda la kijeshi. Aliwataka watumishi wa umma kupiga pamba za ndani ili kuvipa nguvu viwanda vyao. Sankara kutumia IC kwenye ofisi yake. Sankara alikataa kutumia IC kwenye ofisi yake, huku akisema ofisi zingine hazina. Vilevile alipiga marufuku picha yake kutundikwa ukutani. Hakutaka kutukuzwa. Lakini pia aliwashangaza viongozi wezi. Pombe zimekukwida, ufurukuti bro. Alafu rais wa nchi alipiga pamba za made in home badala ya suti made in Paris na London. Maana mara nyingi alitokea kwenye gwanda la kijeshi. Aliwataka watumishi wa umma kupiga pamba za ndani ili kuvipa nguvu viwanda vyao. Sankara alikataa kutumia IC kwenye ofisi yake, huku akisema ofisi zingine hazina. Vilevile alipiga marufuku picha yake kutundikwa ukutani. Hakutaka kutukuzwa. Lakini pia aliwashangaa viongozi wezi. Nchi ni yako, alafu unashawishika kuipora. Mgeni atafanyaje? Sankara alijifanyia kila kitu kama aliona inafaa. Huwezi kufanya maamuzi yenye tija pasipo kiasi fulani cha kichaa. Alipenda kusema hivyo Sankara. Mabeberu wakatumia kauli hiyo kueneza propaganda kwamba Burkina Faso inaongozwa na kichaa. Huwezi kufanya maamuzi yenye tija pasipo kiasi fulani cha ukichaa. Alipenda kusema hivyo Sankara. Mabeberu wakatumia kauli hiyo kueneza propaganda kwamba Burkina Faso inaongozwa na kichaa. Ilipokuja suala la maendeleo, kweli alikuwa kichaa. Rais kwenda kukagua maendeleo akitumia baiskeli, tena kule vijijini bila walinzi. Alipoulizwa kwa nini hana walinzi na misafara mikubwa, Sankara alijibu kuwa wananchi ndio walinzi wake. Inayo ilikuwa habari, manaka Afrika tumezoea kuona msafara mrefu na walinzi wa kutosha, tena wenye vifua vilofura na kushiba misuli kila wakati rais anapozuru sehemu fulani. Kwa Sankara haya yakuwepo. Wiki moja kabla ya kifo chake alisema, wana mapinduzi wanaweza kuuawa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi daima. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum penzi, na hii ndiyo simulizi